Habari, karibu katika kipindi chetu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji. Mada yetu ya leo itakuwa ni biashara ya kuku na mazao yake. Ufugaji wa kuku wa kienyeji hapa nchini kwa kiasi kikubwa umekuwa hauna mtazamo wa kibiashara. Idadi ya kuku wanaofugwa katika kaya haikidhi mahitaji ya soko na haiwezi kuongeza kipato katika ngazi ya kaya. Inakadiriwa kuwa wastani wa kuku 10 wa kienyeji hufugwa katika kila kaya ya mfugaji. Aidha, katika kuku wote wa kienyeji wanaozalishwa hapa nchini ni 10% tu ndio wanauzwa na pia soko lao sio rasmi. Kwa kawaida nyingine, ulioni na wafanyabiashara wadogo wadogo wanaosafirisha kupeleka mijini, kuku na mazao yake huuzwa pale mfugaji anapokuwa na matatizo au pale kunakotokea mlipuko wa magonjwa ya kuambukiza. Pamoja na hayo, hivi karibuni pametokea wimbi la walaji wengi kupendelea nyama na mayai ya kuku wa kienyeji. Hali hiyo imesababisha ongezeko la mahitaji ya bidhaa hizo kuliko zinazoweza kupatikana kwenye soko. Hivyo, kwa hali hiyo, bei ya kuku na mazao yake zimeongezeka na kuwa vivutio kwa wafugaji na wadau wengi kuweza kuwafuga kuku hao kibiashara. Ili mfugaji aweze kufuga kibiashara, ni muhimu kuzingatia mbinu mbalimbali za kuboresha biashara ya kuku wa kienyeji na mazao yake. Mbinu za kuboresha biashara ya kuku. Moja, kuzalisha kuku kwa wingi kwa wakati mmoja. Biashara ya kuku na mazao yake yanaweza kuboreshwa kwa kuzalisha kuku wengi kwa wakati mmoja. Mfugaji anashauriwa kuweka mpangilio ambao utawezesha vifaranga kutotolewa kwa wakati mmoja. Na hiyo inawezekana iwapo mfugaji anafanya maandalizi ya kuku wengi kuweza kuwatamia kwa wakati mmoja au kutumia mashine ya kutotolea vifaranga. Hii itasaidia kupunguza gharama na kuwa na soko endelevu kwa kuuza kuku na mazao yake kwa wingi wakati wote. 2. Kufuga kuku kwa malengo maalum. Ufugaji unaweza kufanyika kwa kukidhi malengo maalum. Baadhi ya malengo hayo yanaweza kuwa kuzalisha kuku, vifaranga au mayai kwa sababu ya kuuza. Vifaranga kwa ajili ya biashara wanaweza kuzalishwa kwa kutumia mashine au kuandaa kuku wengi kuwatamia kwa wakati mmoja ili kutoa vifaranga wengi. Mfugaji ambaye analenga kuzalisha mayai kibiashara anashauriwa kufuga kwa kutumia mbinu zinazowezesha idadi ya mzunguko wa utagaji na mayai kwa mwaka. Mfugaji anayeamua kufuga kuku na kuuza kwa ajili ya nyama anaweza kununua vifaranga na kuweza kuwalea hadi kufikia umri au uzito wa kuwauza. Katika maeneo mfugaji anaweza kupata vijogoo au mitetea waliotunzwa vizuri. Anaweza kuwanunua kwa lengo la kuwanenepesha na kuwauza kwa ajili ya nyama. Mbinu hizi zinasaidia upatikanaji wa kuku wa nyama na kuwauza wakati wote. Kutayarisha kuku na mazao yake kwa ajili ya soko. Kuku au mazao yake ni muhimu kufanywa maandalizi kabla ya kuuzwa au kupelekwa sokoni. Maandalizi haya ni muhimu ili kuwezesha kuhifadhi ubora na kuwavutia wanunuzi na hivyo kumwezesha mfugaji kupata bei nzuri. Kutayarisha kuku. Kuku wanaotegemewa kuuzwa wachaguliwe, watengwe na kuweka kwenye mazingira safi. Inashauriwa kuku hao wawe na sifa zifuatazo. Wawe na manyoya safi yanayong'aa, miguu na vidole vilivyonyooka, upaka mwekundu, macho maangavu, midomo na pua safi, wenye uzito unaotakiwa na soko husika. Mfugaji anaweza kutumia tenga lenye mifuniko au kibanda kinachohamishika. Tenga au vibanda viruhusu mzunguko wa hewa. Kibanda kinaweza kutumika kuhifadhi kuku iwapo hawatapata soko haraka. Inashauriwa kibanda hicho kiwe na sehemu ya kuwekea chakula na maji. Mayai yanayotegemewa kuuzwa yachaguliwe, yawekwe kwenye chano au makasha yanayoruhusu hewa na kuwekwa kwenye chumba chenye ubaridi na mzunguko wa hewa. Inashauriwa mayai hayo yawe na sifa zifuatazo. Yawe na ukubwa wa wastani, yasiwe na vini viwili, yawe masafi, yasiwe na nyufa, yasiwe na umri zaidi ya wiki 2. Usafirishaji wa kuku na mazao yake. Kuku na mazao yake kwa kawaida husafirishwa kutoka kwa mfugaji kwenda kwa walaji kwa kutumia njia mbalimbali, kutegemea na umbali, aina na wingi wa kuku au mazao. Njia zinazotumika kubebea ni kama vile matenga maalum, baskeli, meli, mikokoteni, magari na ndege. Hata hivyo, usafirishaji usiozingatia mbinu bora unaweza kusababisha hasara kwa mfugaji au mfanyabiashara. Hasara zinazotokana na usafirishaji usiozingatia mbinu bora ni pamoja na kuku kufa, kuumia, mayai kuvunjika au kuoza. Mbinu bora za kusafirisha kuku. Kuku wanaosafirishwa wawekwe kwenye chombo cha kubebea ambacho kina sifa zifuatazo. Kiwe na nafasi ya kutosha kwa kuku. Kiruhusu mzunguko wa hewa safi. Kisiwe na uwezekano wa kuumiza kuku. Kiwe imara. Kiruhusu kinyesi kuondoka. Kiwe rahisi kusafirisha. Kiwe na mlango au mfuniko unaoruhusu kuingia na kutoka kuku kwa urahisi. Kwa wale wanaosafirisha mbali, kiwe na nafasi ya kuwekea chakula. Mbinu bora za kusafirisha mayai. Mayai yanayosafirishwa yawekwe kwenye chano la kubebea na kuwekwa kwenye makasha kwa utaratibu ufuatao. Mayai yapangwe kwenye chano sehemu iliyochongoka ikiwa inaangalia chini.
chano zipangwe ndani ya kasha kwa mpangilio unaokubalika. Kasha liwe na ukubwa unaolingana na chano kuepusha mtikisiko. Kasha liruhusu mzunguko wa hewa. Kasha liwe imara.